Habari, karibu Carol's Kitchen. Na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza vitumbua. Kama mnavyoona kitumbua kinavutia kwa macho. Na mahitaji yako huo ni unga wa mchele, gramu 500 na hiyo ni corn flour kijiko kimoja. Na unatakiwa uweke sembe kijiko kimoja, lakini mimi sijaweka sembe kwa sababu niko sure nilivyosaga unga huu ulichanganyikana na wa mahindi. Nimetia hamira kijiko kimoja na nitachukua tui la nazi ya pakti, lakini kama utatumia tui ya nazi fresh basi endelea na usiweke maji. Tumia kikombe kimoja mpaka pale utapoona mchanganyiko wako ni mwepesi. Kama ni mgeni subscribe, na kama umependa video hii basi like please. Usione video bila kulike jamani. Najua kabisa video ni nzuri na imekusaidia. Na mchanganyiko wako ukiwa mwepesi kama hivyo, utaacha uumuke, lakini pia utaufunika vizuri. Na hivi ni vitumbua vya unga mchele vitamu sana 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 sana. Baada ya kuumuka utatoa hewa na ndipo utapoweka sukari. Usisage sukari na unga kwa sababu amila inavyopanda inapunguzaga testi ya sukari. Narudia tena, kama ni mgeni subscribe na ulike video hii. Chukua kikaango chako na ukiweke kwenye moto na uanze kuweka mafuta. Na ukitumia karai hii basi hakikisha hutii vitumbua mafuta sana. Baada ya hapo chukua mchanganyiko wako na uanze kuweka kwenye bakuli la kikaango chako. Na uweke kiasi na saizi ambao unataka kitumbua chako kiwe. Ukijaza paka juu ni vitumbua vikubwa sana, lakini ukijaza paka kati ni saizi ya kawaida. Na baada hapo utaacha kama dakika 2 mpaka pale utapoona vitumbua vyako vimekamia maji ama vimekupa ishara kama hiyo kwamba chini vimekauka. Geuza vizuri kwa kutumia kijiti. Kijiti kitakupa matokeo mazuri kuliko kijiko. Kama hivyo mnavyoona kitumbua changu kimeiva vizuri, kimekauka vizuri, hakina mafuta mengi. Endelea hivyo, na ukigeuza upande wa pili ndipo umwagie mafuta na uendelee kugeuza kama hivyo. Yani vitumbua vinaiva kwa uzuri na nje ni crunchy, ndani ni vilaini sana na vimefunga vizuri. Na ukiona kimeiva pande zote basi toa shimo lile ambalo kitumbua kimeiva na uendelee kumimina mkorogo wako mpaka pale utapomaliza vyote. Kama hivyo mnavyoona vitumbua vyangu vinaiva kwa uzuri, basi utatoa na kuweka pembeni. Nimepata rangi nzuri, vinanukia. Na kama mnaona kwenye video sijaweka hiriki, unga nilisaga pamoja na hiriki. Kwa hiyo kama hivyo umemaliza na vitumbua vyangu viko tayari na vipo crunchy sana. Kama mnavyoona ndani vimeiva vizuri, vimefungana. Yani kiufupi ni vitamu sana.